Mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Taifa Trends, Rais William Samoei Ruto ameanza rasmi ziara yake ya siku mbili upande wa Nyanza, ambapo kwa siku ya Ijumaa ameanzia upande wa Homabay County, kaunti ambayo inaongozwa naye Mama Gladys Wanga. Kinyume na mwaka uliopita, kipindi Mama Gladys Wanga aliweza kumtoroka Rais William Samoei Ruto alipoanza ziara ya kikanisa na kaunti yake Homabay. Kwa sasa mwaka huu mwaka 2023, Mama Gladys Wanga ameweza kumkaribisha Rais William Samoei Ruto na kuweza kuomba viongozi wote kuweza kujumuika naye katika miradi mbalimbali atakayoanzisha siku ya leo. Kupitia mpenzi mtazamaji, kwa chapisho ambalo limeweza kutolewa, Rais William Samoei Ruto anatazamiwa kuanzisha miradi kadhaa upande huo wa Homabay. Moja, mradi wa kwanza ni ule Rais William Samoei Ruto ataanzisha msingi wa kujenga nyumba za bei nafuu zinazotambulika kama affordable housing. Mradi wa pili ambao Rais William Samoei Ruto anakagua ni ule mradi wa kuendeleza fish market, wa kuunda kiwanda cha samaki. Mradi wa tatu ni ule Ruto ataanzisha ule mradi wa Homabay Town Municipal Market, ambao ataanzisha na kuendeleza siku ya leo, mpenzi mtazamaji, kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kuundia wafanyabiashara mazingira bora ya kufanyia kazi zao. Bwana Ruto mnamo siku ya Ijumaa anaendelea na ziara yake, alafu siku ya Jumamosi atamalizia upande wa Rarieda constituency katika ziara ya kuweza kumkaribisha waziri wa ICT Eliud Walo nyumbani baada ya kuweza kuchaguliwa kama waziri chini ya serikali ya Rais William Samoei Ruto.